Karibu mdau kwenye channel yetu Top 5 TZ. Siku ya leo nimekusogezea list ya wasanii matajiri zaidi Afrika Mashariki. Kila msanii anashika mkwanja, ila kuna wale walioshika mkwanja zaidi kuliko wenzao ambao wameingiza hela nyingi sana kupitia mashow, labda kuuza zaidi ngoma zao online, labda na vitu kaza wa kaza na uwekezaji walionao pia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, comment, like, pia subscribe na kuweka alama notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata tukiweka taarifa yetu. Msanii namba 10 ni Baby Cool mwenye umri wa miaka 45. Huyu anatokea Uganda, ni mwanamuziki ambaye anaimba muziki wa aina ya reggae. Baby Cool ana utajiri wa dola milioni 4.2 ambao ukibadili katika hela ya Kitanzania ni shilingi bilioni 10 kamili ambao yeye anaimiliki Baby Cool. Msanii anaoshika namba 9 ni kundi la South Soul ambao ni bendi kutokea Kenya. Hao wana utajiri wa dola milioni 5 ambao ukibadili katika hela ya Kitanzania ni bilioni 12. Hao ndo wanashika nafasi ya 9 kwa kushika mkanda mrefu zaidi. Msanii anaishika namba 8 ni Harmonize Konde Boy kutokea Tanzania mwenye umri wa miaka 31. Huu anafanya mziki aina ya bongo flavor. Pia anafanya biashara hizi za nyumba za kupangisha na vitu kaza wa kaza. Harmonize ana utajiri wa dola milioni 5.5 ambao thamani yake ukigeuza kwa hela ya Kitanzania ni shilingi bilioni 13.5. Harmonize ndo anashika nafasi ya 8 kwa kushika mkwanja zaidi Afrika Mashariki. Msanii anayeshika nafasi ya 7 ni Jagwa mwenye umri wa miaka 32 kutokea Kenya. Jagwa ni mfanyabiashara, pia anaimba muziki na ni mtu wa siasa. Jagwa ana utajiri wa dola milioni 7 kamili ambao ukigeuza kwa hila, ukibadili kwa hila ya Kitanzania anamiliki shilingi bilioni 16.8 ambao hii inamfanya kuwa msanii namba 7 Afrika Mashariki kushika mkwanja mrefu zaidi. Msanii anayeshika nafasi ya 6 ni Alikiba aka King Kiba kutoka Tanzania mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni mwanamuziki, pia anacheza mpira. Alikiba ana utajiri wa dola milioni 7.2 ambao ukibadili katika hela ya Kitanzania ni bilioni 16.2. Hiyo ndio inamfanya kuwa msanii namba 6 Afrika Mashariki kushika mkwanja mrefu. Msanii namba 5 ni Professor J Prof Jeezy mwenye umri wa miaka 45 kutoka Tanzania, ni rapa na pia ni mwanasiasa. Professor J ana utajiri wa dola milioni 7.5 ambao ukibadili kwa hela ya Kitanzania ni bilioni 18 kamili, ambao hii ndio inamfanya pia Professor J kuwa namba 5 kati ya wasanii wanaoshika mkwanja mrefu zaidi nchini Afrika Mashariki. Msanii anayeshika nafasi ya 4 kwa kuwa na mkwanja mrefu zaidi Afrika Mashariki ni Mkiki ambaye anakunda kwa jina la Akote mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni mwanamuziki na mfanya biashara pia. Akute na utajiri wa thamani ya dola milioni 7.6 ambao ukibadili kwa hela ya Kitanzania ni bilioni 18 ambaye anaendana pia na Professor J hapo kutoka Tanzania. Hiyo ndio imemfanya Akute kushika nafasi ya 4 kutokana na kumiliki mkwanja mrefu zaidi Afrika Mashariki na kuwapiku baadhi ya wanaume kama Jagwa, Harmonize, South Soul na Baby Cool. Msanii anayeshika nafasi ya 3 kwa kuwa na mkwanja mrefu zaidi Afrika Mashariki ni Jose Chameleon mwenye umri wa miaka 42 kutoka nchini Uganda ambaye anafanya muziki wa Afrobeats. Jose Chameleon ana utajiri wa dola milioni 8 ambao ukibadili katika hela ya Kitanzania ni bilioni 19. Ni mkwanja mrefu zaidi ambao unamfanya yeye kushika nafasi ya 3 kuwapita watu wote kama kina Akote, kina Professor J, kina Alikiba, kina Jagwa, kina Harmonize, Konde Boy. Msanii anashika kuna wasanii hapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini anzidi ni hela. Anzidi hela mimi kabisa. Okay. Nikwambia anzidi hela kabisa.
Mingi kuambia mishahara ambayo unalipa kwa mwezi is a lot of money my brother. Namba ustare hizi. Hatuwezi kudai. Uzuri tare hizi. Mishahara ambayo unalipa kwa mwezi, kodi ambazo unazinajifurahia kuwa na furahia kuwa ni kijana wa Tanzania ambaye analipa kodi. Sawa kikweli kweli. Hayo bwana kulipotoka pale imefika sasa hivi. Mimi si unaona kwa mfano kama cheki. Sasa hivi nimeagiza cheni zingine. Cheni mimi thamani zangu za cheni tu zile zina takriban nafasi ya kwanza ni Bob Wine mwenye umri wa miaka 39 kutokea nchini Uganda ambaye huu ni mwanamuziki na pia anafanya biashara na siasa. Bob Wine ana utajiri wa dola milioni 9 ambao ukibadili kwa hela kitanzania ni bilioni 22 ambao hiyo ndio imemfanya kuwa msanii namba 1 Afrika Mashariki ambaye anamiliki mkwanja mrefu zaidi. Asante kwa kutusikiliza na pia kwa kututazama. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, unaweza subscribe au alama ya kengele uende kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Kila tunapoweka kitu chetu kipya, unakuwa kinakuwa cha kwanza kukufikia wewe. Pia usisahau ku like na comment. Comment yako ni ya muhimu sana pia katika kutusaidia na kutujenga zaidi tuendelee kuletea vitu vizuri zaidi. Endelea kutuamini, tupo na wewe. Top 50Z is your best and your favorite channel. You are welcome.